Are you ready? Ebwane, leo jioni katika E-News. Subiri kwanza. Watu kadha wa kadha unamaanisha nini? Yaani wanaume kadhaa kama nani na nani? Ukiwa unaongea ongea yani ueleweke, yani ni kuelewe. Go straight to the point. Mwanamuziki mzuri ni yule ambaye anaanguka na kusimama tena. Kwa nini umetoka na wanaume wangapi mwaka huu? Nimetoka na mwanaume wangu mmoja ambaye niko naye toka sijaanza muziki mpaka leo. Mashuti yanaendelea. Saa 12 kamili jioni.